Maafisa wa polisi mjini Nakuru wanamzuilia afisa wa gereza la Nakuru baada ya mwili wa mwenzake Carol Chesire kupatikana umetupwa katika eneo la Subukia. Mshukiwa huyo alifikishwa katika mahakama ya Nakuru huku upande wa mashtaka ukipewa siku 10 kufanya uchunguzi. Naam, hebu sasa tuungane naye Ivan Zasiba ambaye yuko huko aweze kutueleza mengi kuhusiana na kisa hiki. Asiba. Mashirima ulivyosema ni hakika kwamba afisa huyo anazuiliwa na maafisa wa polisi hapa mjini Nakuru baada tu ya mwili wa mwenzake kuweza kupatikana katika eneo la Subukia. Kama amekufa, inasemekana kwamba mwenda zake aliweza kupoteza maisha yake tarehe 3, kwa sababu kwa kulingana na taarifa tunazotoka kwa polisi ni kwamba mwito wa jioni mwenda Caroline aliweza kuondoka kazini pamoja na wenzake wawili walioelekea katika mji huu wa Nakuru kabla ya kupatikana kama mwili wake umeuliwa. Na hapa wali katika habari zetu tuliweza tu kuzungumza na maafisa wa polisi, lakini sasa hivi tutaweza tu tukijiunga na baadhi ya jamii ya mwenda zake Carol, inaweza tu kuwaweza tu kuongea na sisi watuambie pengine katika safari hii ya machungu ni vipi wameweza kustahimili na pia kupata mwili wa mtoto wao. Baba, tu pengine tu ukianza kwa kujitaja kwa jina, tuambie kidogo, Caroline ni mtoto wako ngapi na mmempata wapi? One. Caroline tulikuwa tunaongea naye on Tuesday tarehe 2 na tukaagana tuongee on Wednesday tarehe 3, lakini Wednesday sikumpata mpaka jioni. Alhamisi pia sikumpata. Mama yake tukaulizana kama ameshaongea naye, asema bado. Tukasema pengine tukaa tumepigia, alikuwa kazini, kwa sababu normal huwa simu huwa wanasema akiwa kazini ama wanaacha nyumbani. So wakati hiyo Alhamisi tukasema wacha tuone kesho Friday, angalau pengine akuwa amechaa simu au hata mama ilikuwaje. So Friday mpaka jioni tukakuwa concerned kwamba mbona hapatikani, na sio normal kwenda more than 1-2 days kama atataongea na. So tukapatana on Friday. Mama akatoka Nairobi, mimi nikatoka Kericho, tukakutana Nakuru kwake pale msichana anaishi. In the morning nikaongea na wenye wanaishi nao, wakasema Friday ameenda missing tangu morning Wednesday, na alikuwa nasema anafikiria pengine alikuwa amekimbia nyumbani. Nikaambia bado. So hapo nikaenda kuripot kwa polisi kuhusu kupatia kwaga. Alafu polisi wakaanza kuchunguzi. Hata sahi bado polisi wanaendelea uchunguzi yao. So baadaye tukapata habari kwamba kuna mshukiwa mmoja amekamatwa na ako kwa polisi, seli ya polisi, na mpaka saa hii uchunguzi bado unaendelea kuhusu hiyo shida. So mpaka yesterday tukapata kwamba mmoja amepatikana mmoja Nakuru, kwa sababu hata sisi tatu kwa tumeenda nyumbani, tumekuwa hapa kwa hapa tukijaribu kupata kiini ni nini mbaya amefanya amepata. So jioni tukapata habari kwamba nikatuma ndugu yangu na vijana yangu wengine marelative wengine wakaenda kuangalia kutu kwamba mwili ni yake. So mwili kakuwa transported mpaka hapa. Inasemekana ilipatikana huko saa 9 msujii mchana on Wednesday. So mpaka hapo nasema polisi tu wanaendelea na uchunguzi yao, na ngojea watatupea habari baadaye ingine. Hebu tu kwa dakika moja tuambie pengine Caroline alikuwa wa tabia gani, mwenendo zake ni aina gani? Caroline ni mtu ya kuwa admired by everybody. I think hata kwa kasini na nyumbani masisters wao wake na relatives na majirani wote relatives wote, she was excellent kwa tabia. Achukosi mtu na mtu si mtu. Sasa sana akiwa mahali iko watoto, hata kwa watoto wanasanyana huko na wanapenda yao, hata wanalala huko mpaka wasasi wao wanakuja kuchukua, na achukosi mtu atusi mtu. Yeah.
Poleni sana. Pengine tu vile umsikia, huyo ni babake mwenda zake akiweza tu kutuambia vile kulivyo. Ukiniruhusu tu kwa dakika moja tuweze tu kusema na afisa aliyesimamia katika bonde hili la ufa, katika askari wa magereza wote, aweze tu kutuambia pengine kufikia sasa hivi iwapo wanajua lolote hasa kuhusiana na masala ya uchunguzi. Ukianza tu kwa kujitaja, pengine tuambie hali vipi kufikia sasa. Jina langu ni Duncan Nogore, naibu wa kamishna wa magereza, nasimamia hili region ya Rift Valley. Idara inasikitika kwa kifo cha staff wetu Carol Chesire, ambaye mwili wake ulipatikana jana sehemu za la Subukia, na kufikia wakati huu tuna ngojea ripoti ambayo tutapewa na wachunguzi ambaye ni polisi kutueleza ni ilikuwaje mpaka mwenzetu akapatikana amefariki. Kulingana na sisi magereza, alikosa kuja kazini alikuwa kazini mara ya mwisho tarehe 2, na tarehe 3 akakosa kuja kazini, na kulingana na sheria zetu za kazi, report huwa inapeanwa kwa commissioner general wetu baada ya siku 7. So hiyo siku 7 iliisha Jumatano, na jana report ikatumwa kwa commissioner general wetu kwamba mfanyikazi mmoja hajakuja kazi siku 7, na ilipofika jioni tukaambiwa mwili umepatikana sehemu za Subukia, na idara ikafanya bidii ikasafirisha mwili ikiambatana na wazazi mpaka mochari hapa. Kwa hivyo sasa tunangojea ripoti ya uchunguzi ambayo tutapewa na polisi ambao wanakabiliana na uchunguzi huo. Yes. Mashima ulivyosikia, huyo ni msamisi wa eneo hili la bonde la ufa, anajulikana kwa jina Duncan Ongore, akiweza tu kutuelezea hali ilivyo na pia kile kufikia sasa. Niseme kwamba uchunguzi ulio hali ya uchunguzi kufikia sasa hivi, na mwili wa mwenda zake umeweza kulazwa katika chumba hiki cha kulaza mili cha War Memorial, ambapo tunasubiri kufanya niseme kwamba upasuaji, na kisha baadaye pia wataweza kuruhusu familia iwapo uchunguzi utakuwa umekamilika kuweza kulaza mwili wa mwenda zake kwa studio.